So, without much stories, Maxwell, welcome on set. Thank you. Kwaje du. Niko sugar. Bila gwere. Yani. Atiko nini? Niko sugar. Kwa sugar. Bila gwere. Hivyo ndio msanii wetu anasema. Siku hizi umekuwa msanii si governor? Najua, napenda huyo msanii sana. By the way, I follow up na mfuatilia anga sana. Even try to imitate vile anga. Ebu muitate tusikia. Okay, ni host. Maxwell. Mi si Maxwell. Sasa sita huyo msanii. Oh, anaitwa nani? Simba Boy. 8. Yeah, okay. Steve kwaje? Niko poa. Niko fresh badida. Bila gwere. Yeah. Niko sugar. Maxwell. Anafanya kazi poa sana. Na pretty kwaje? Tuli achini, yesterday kukumuka. Mi wana niyesuna. Anyway. Ako poa by the way, I love her. Uko sawa? Niko poa mimi. Excuse me, si governor, wewe ni msafi. Mimi nafanya vyema. I'm good. I can admit that I'm good. Uh-huh. My family is doing good too. Uh-huh. My things are doing too and my life is running smooth. Uh-huh. I'm well. You're good, eh? I'm good. Maxwell, kuna hiki tu umeniambia unataka kuongea na mimi about it. What is it? Anyway, me niko fit. Why you on my... Iko fine. Shida ni nini? Iko fine, napenda hii model sana. Mitsubishi. Usiringanishe vitu zangu na zako. Lakini ona why tuko. DG. Tuache hiyo mambo bwana. Let us leave that. Me niko fine. What is the big thing? Na nimesikia ukisema wetu. Just a minute.